Yes, bwana, mambo vipi guys? Matumaini yangu ni kwamba nyote ni wazima wa afya. Hai bwana, hapa ndio nyumba ya kiburudani. Hii ni nyumba ambayo utakuwa unajipatia update zote za kimichezo kuhusiana na michezo kadhaa wa kadha ambayo inakuwa ikiendelea hapa ulimwenguni. Hapa ndo mahala pake, unaambiwa Isa Sport Vist Entertainment. Sisi sio wepesi. Hakikisha unajisogeza karibu nasi, kama bado hujasubscribe kwenye hii channel yetu, basi hujachelewa. Cha kufanya ni kujihakikishia unafanya hivyo kwa kugusa hayo maandishi mekundu yanayosomeka kama subscribe yaliyo chini ya hii video, bila kusahau ku turn on notification kwa kugusa hiyo alama ya kengele itakayojitokeza, ili ujihakikishie na pia unakuwa ni miongoni mwa wale wanafamilia.